Jambo, natangia asubuhi tumekuwa hapa na mafundisho ambayo yamekuwa yakirushwa katika online, YouTube na Facebook. Na ninashukuru sana kwa vijana ambao wameshika doria tangia asubuhi mpaka sasa tunapokuwa tunatamatisha vipindi vyetu katika siku. Ninayeongea ni Pastor Dan Shibambo, na tangu wiki hii yote ilipoanza mpaka tamati mwa hii wiki nimekuwa nikiendesha mafundisho katika kanisa hili. Na natumai ukiwa pale nyumbani unaniona online ama ukiingia katika YouTube na Facebook utaweza kuniona. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya fundisho la jana ambalo tumekuwa nalo hapa. Kuna yake kwa dakika tano, alafu nitaenda katika fundisho la leo ambalo linasema who shall be able to stand. Who shall be able to stand. Kwa hivyo tunapochumuika pamoja, karibu sana ili tuweze kuendelea. Tunaomba. Mtakatifu Mungu ishie mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sabato yako takatifu. Napo haidi watu wako mibaraka katika siku hii na utakaso katika siku hii. Tuomba kwamba wote ambao wamekuwa katika ibada uweze kuwabariki na kuweza kuwatakasa. Ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Mpendwa mtazamaji, ni kwamba tuliona jana ya kwamba shetani alipokuwa ameshindwa na hata huyu mama ambaye ni kanisa, aliweza kusema basi ataenda ili aweze kung'ang'ana na uzao wa seed ambaye ni Yesu Kristo. Wala ambao wanaamini Yesu Kristo, ya kwamba shetani atakimbia mbio ili aweze kuwamaliza. Na akajiandaa kwa sababu Yesu alikuwa amepeana mamlaka kwa watumishi wake, wanafunzi wake sabini, ya kwamba enendeni ulimwenguni, mtakaposhika vipofu watapona, mtakapokuza viwete watatembea, mtakapoombea wagonjwa watapona, na hata mapepo mtakapoomba watatoka katika jina la Yesu. Na neno hili Yesu anapolitumia si ya kwamba vya mwanzo kabla ya kuumba ulimwengu huu, chinzi alivyompika shetani na akaweza kumshinda na akamwangusha hapa duniani, na akawa anafika ya kwamba hata vita ambavyo viko mbele yake ambayo ni kufa msalabani, alikuwa anaona ushindi mbele yake. Na tukaendelea pia tukaangalia kwamba kitabu cha Ellen White Amazing are supplying to the in heaven. Na kitabu hicho unapoendelea katika Spirit of Prophecy volume 3 page 194 ina maneno yafuatayo. Kwamba and I heard a loud voice saying in heaven, now is come salvation and strength and of our brethren is cast down who accused them before our God day and night. The casting down of Satan as an accuser of the brethren in heaven was accomplished by the great work of Christ in giving up his life. That is Spirit of Prophecy, volume 3, page 194. Could one sin have been found in Christ, had he in one particular yielded to Satan to escape the terrible torture, the enemy of God and man would have triumphed. Christ bowed his head and died, but he held fast his faith and his submission to God. And I heard a loud voice saying in heaven, now is come salvation and strength and the kingdom of our God and the power of his Christ, for the accuser of our brethren is cast down. Hapo angalia mtumishi wa Mungu Ellen White anasema kwamba maneno haya yanapoongelewa katika Revelation chapter 12 verses 10 si ya kwamba ni maneno mengine tofauti, ni anakumbusha ule ushindi aliokuwa nao wa kwanza. Na anaposema ya kwamba shetani alikuwa anapeleka mashtaka ya ndugu za Yesu kila asubuhi na kila jioni akipeleka uongo ya kwamba ndugu za Yesu wameanza kutenda hivi na hivi, basi ya kwamba shetani ni hana mamlaka tena ya kuweza kutembea na kwenda mbinguni kwa fulani na fulani anafanya namna hii. Yesu aliposhinda hiyo ikaweza kuisha, jinsi alivyomshinda shetani. Na unapokuwa pale nyumbani, nifuatilizie kwa utaratibu ili tuone ya kwamba je, ushindi huu Yesu naye ametuahidi namna gani ya kwamba na sisi tutaweza kuwa washindi. Inaendelea ikisema ya kwamba with joy and utterable all heaven welcomed the hour when the Savior at the close of his earthly mission ascended to the celestial courts.
As a mighty conqueror, he led the way upward, and the multitude of captives whom he had raised from the dead at the time when he came forth from the tomb followed him. With songs of joy and triumph, the heavenly host escorted him upward at the portals of the city of God. An innumerable company of angels awaited his coming as they approached the gates of the city. The angels who were escorting the majesty of heaven in triumphant tones addressed, "And ye lifted up, and ye lifted up, ye everlasting doors, and the King of glory shall come in." That is in Present Truth, February 18, verses the year 1886. Now, the question is, in what sense did Christ cast out Satan at the cross? Satan saw that his disguise was torn away. His administration was laid open before the unfallen angels and before the heavenly universe. He had revealed himself as a murderer by shedding the blood of the Son of God. He had uprooted himself from the sympathies of the heavenly beings. Henceforth, his work was restricted. Whatever attitude he might assume, he could no longer await the angels as they came from the heavenly courts and before them accused Christ's brethren of being clothed with garments of blackness and the defilements of sin. The last link of sympathy between Satan and the heavenly world was broken. Ni kwamba hapa shetani sasa anaonekana kweli ni murongo na ni mwenye kuua, ni muuaji mkubwa. Kwa sababu watu wengine wanauliza wakisema ya kwamba Mwenyezi Mungu hakufanya haki. Mwenyezi Mungu hakuonyesha hukumu ambayo iko sawa. Kwa sababu gani aweze kumfanya shetani hivi? Lakini sasa shetani anajionyesha hata mbele zetu sisi wanadamu na anajionyesha mbele za malaika ya kwamba yeye ni mwenye kiburi. Hawezi kumsikiza Mwenyezi Mungu. Yeye ni muuaji na ni muongo siku zote. Na anapouua mwana wa Mwenyezi Mungu inakuwa dhahiri kwetu ya kwamba kweli Mwenyezi Mungu ni mwenye haki na hukumu zake ni za haki. Ndugu mtazamaji, ninapoangalia katika Satan crushing the last generation, unapata kwamba sasa mimi na wewe ambao tunamwamini Yesu Kristo, shetani anataka kuweza kutumaliza. Na anapotaka kutumaliza, anatumia agents wake. Na hawa agents utawapata kwamba ni wanadamu kama lakini kwa saa hii anatumia papacy kuweza kufanya kazi yake. In Romans 16:20 tukasoma ikasema, "And the glory of peace will crush Satan, and the God of peace will crush Satan under your feet shortly." Ni kwamba Mungu ameahidi ya kwamba ataweza kumwangamiza shetani katika miguu yetu, chini ya miguu yetu. Tumepewa ushindi ya kwamba kupitia sisi ambao ni uzao wa Yesu Kristo, watu tunaomwamini Yesu Kristo, tutapewa nguvu za kuweza kumkanyaka na kumshinda shetani. Kwa hivyo ni ujumbe mzuri ambao tumepewa jioni ya leo ya kwamba tunapomwamini Yesu Kristo, chinzi alivyoshinda na sisi tutaweza kushinda. Mtazamaji, nikawa nimesoma kitabu katika Review and Heralds July 18, 1882, ambayo inasema, "Every soul that remains true to Christ is another evidence and reminder of the first prophecy. Satan may bruise the heel, but the faithful believer shall bruise the head of the serpent." Ni kwamba haya naonyeshwa ya kwamba chinzi yalivyoonyesha pale katika Eden ya kwamba mwanamke atamponda kichwa shetani na shetani ataweza kuponda kisikino. Hii sasa inaonekana katika mbegu ambazo ni sisi tunaomwamini Yesu Kristo. Na tumeonyeshwa mtu mmoja hapa ambaye anaitwa John Huss, na tumeonyeshwa mtu mmoja kama Ayubu, tumeonyeshwa mtu mwingine kama Paulo, ya kwamba hawa watu licha kuwa Paulo alikuwa ametumiwa na shetani kutesa kanisa la Mwenyezi Mungu, lakini anapomulikiwa na nuru ya Yesu Kristo, anapomwamini Yesu Kristo, anakuwa amemponda shetani kichwa na anaamua kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na anakataa kufanya mapenzi ya shetani. Hiyo ndio kumponda kichwa. Na wewe pale nyumbani, kumponda shetani kichwa ni kwamba remain faithful. Unapo remain faithful kumwamini Yesu Kristo na kuamini neno la Mwenyezi Mungu, shetani hana nafasi katika maisha yako, unakuwa umemponda kichwa. Na Yesu atakapokuja mara ya pili, utahesabiwa kama mshindi kwa wale ambao watakuwa wanangojea marejeo ya Yesu Kristo. Leo nataka tuende moja kwa moja mimi na wewe katika somo la siku hii ya leo ambalo nasema, "Who shall be able to stand?" Na katika introduction ni kwamba miaka ya nyuma hapo mbele kuna discussion ambayo imesumbua Waadventista, imesumbua Wakristo wengi.
kuhusu ni vipi mwanadamu wa kawaida anaweza shinda dhambi. Ni vipi mwanadamu wa kawaida anaweza shinda dhambi. Na other theologians wamejaribu kutafuta tafuta kufanya research ya hili jambo, lakini sometimes hawajafikia conclusion. Lakini sasa tunataka tusome Biblia ituonyeshe ni vipi tunaweza shinda dhambi hata kama tumevaa hii mili tulio nayo. Wengine wanaamini ya kwamba Yesu alishinda dhambi kwa sababu mwili wake haukuwa kama wetu. Hiyo ni theolojia wanapotafuta tafuta. Lakini theolojia iliyo sawa inasema ya kwamba Jesus Christ was 100% man and 100% God. Kwa hiyo kama alikuwa 100% man, inamaanisha mwili aliyovaa ni kama huu ambao mimi na wewe tuko nao. Si uhesabu ya kwamba alikuwa na sinless body. Akiwa na sinless body, hata shetani angejipika kifua aseme ya kwamba huyu alishinda kwa sababu hakuwa na mwili kama wa binadamu. Mwili wake ulikuwa mwingine tofauti. Na hiyo theolojia inasumbua watu wengi, lakini Biblia iko peupe inaongea. Na kwa mfano mzuri tutaonyeshwa mtu kama Moses. Ninapoenda haraka kwa sababu ya muda ni kwamba Musa tunamuelewa vizuri alipozaliwa, akafichwa pale kwenye mto, na anapofichwa kwenye mto mtoto wa Farao anakuja na anaona kwamba kama mtoto kako kwenye maji, anakachukua na anaenda kukaa nako nyumbani akiwa kama mama mlezi, na anatafuta maid anayemlea Musa. Musa analelewa katika nchi ya Misri katika maisha mazuri, royal family, maisha ya kuweza kuwa mfalme siku zijazo. Na katika Misri akawa amelelewa katika miungu, Mungu Yehova ambaye ni Mungu wa pekee. Labda ni mama yake peke yake alikuwa anamwambia kwamba wewe Mungu wa pekee wa Ibrahimu wa Yakobo ndio huyu. Lakini Musa alikuwa amelelewa katika miungu mingi. Kule Misri kuna miungu mingi ambapo ili uwe Misri, ili uchukue ufalme ni lazima ufuate masharti na ibada za Misri. Changamoto zilimpata Musa katika miaka yake 40, alipata changamoto nyingi. Lakini waje tuangalie, baada ya miaka 40 kijana amepale anatakana achukue ushukani wa kuwa mfalme. Sasa nini kilitokea? Musa akawa ametrainiwa na mama yake ya kwamba wewe si Egyptian, wewe ni Mhebrania. Na chinzi Proverbs 22:6 inavyosema, mtoto umleavyo katika maandiko ya Mwenyezi Mungu, mlee mtoto katika kujua Mwenyezi Mungu, na anapokuwa hata yuko mzee hataweza kusahau. Ni kwamba Musa akalelewa katika hii hali na akakumbushwa kwamba wewe si Egyptian, wewe ni Mhebrania. Musa akawa anatembea tembea kwa sababu Waisraeli walikuwa ni mateka pale Misri. Anaona Misri anampika Mhebrania. Na ndio Musa kisa hichi kinasema ya kwamba Musa anaingia na anasema ya kwamba mbona anampika Mhebrania. Alipokuwa anajipiwa na huyu kikaidi akampika yule Misri, na Misri akaweza kufa. Musa anamsika Misri ndani ya mchanga na anaamua ya kwamba basi hii haijajulikana. Lakini baada ya siku kadhaa anapata Muisraeli na Muisraeli wanasosana. Na wanapososana ni kwamba Musa anauliza, je, si nyinyi ni mandugu? Mbona mwanze kupishana? Basi Muisraeli mmoja akamwambia, wewe Musa, unakumbuka juzi uliua mmoja na ukaua? Kwa hivyo na sisi tunataka kutuua vile vile. Ni nani aliyekuweka kuwa mlinzi wetu? Ndugu mtazamaji, unapoona hii miaka 40 ya Musa ameweza kufanya dhambi. Ameweza kupitia hata mambo ya miungu. Sababu ni kijana ambaye amelelewa katika hali ya kuwa kama Misri, ana mambo anayoyapitia. Lakini sasa alipokundua ya kwamba watu wamejua siri aliyoifanya, Musa anaamua kutoroka Misri na kuenda kule Midiani. Midiani anakutana na familia ya Jethro. Jethro anampatia kazi ya kutunza kondoo. Na anapotunza kondoo miaka mingine 40 changwani, Mungu anachukua hiyo muda kuweza kumtrain Musa katika hali anayotaka aweze kuwa trained. Ndugu mtazamaji, hili natufundisha nini? Ni kwamba mimi na wewe nitukubali kunyenyekea chini ya uongozi wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapotutrain ni kwamba mimi na wewe tutashika njia iliyo sawa. Musa kule Misri alipokuwa ameasi kwa kuua, dhambi hiyo ilikuwa inamwandama. Lakini katika hiyo hali anaponyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anampatia lifestyle nyingine ya miaka 40. Na katika miaka hii 40 Musa anaendelea kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Miaka 40 ilipoisha, ukikaunti kutoka miaka 40 ilipoisha, sasa anatumwa tena Misri kuokomboa wana wa Israeli. Musa anatembea na wana wa Israeli katika jangwa miaka mingine 40. Na katika miaka hii 40 ukikaunti yote inakuwa 120, miaka ambayo Musa aliishi. Lakini katika kutembea miaka 40 mpaka miaka hii nyingine 40 ni kwamba Musa hakutenda dhambi. Jangwa wana wa Israeli wanamsumbua Musa, lakini Musa hakutenda dhambi.
Musa alikuwa na mwili kama huu wenye mimi na wewe tuko nao. Na kama kwa miaka 40 ya hapa katikati na mpaka miaka 40 ya mwisho mwisho Musa hakutenda dhambi. Hiyo ina uwezekano kwetu ya kwamba hata mimi ninapomwamini Yesu Kristo kuniongoza maisha yangu basi siwezi nikatenda dhambi. Licha ya kuwa ni mwili huu huu wa dhambi niko nao. Tunapomwamini Yesu Kristo anatupatia nguvu ya ushindi ya kuweza kutotenda dhambi. Na unapoenda unapokuwa unaona umetenda dhambi anakuambia kwamba kuna Roho Mtakatifu atakwambia hii ni dhambi na sababu umetenda dhambi Yesu yuko pale kama muombezi unapomuomba anakusamea. Ndugu msikilizaji utaona kwamba Musa wakati wa mwisho wana wa Israeli wanamsumbua ili wanataka maji wanaambia Musa kwamba umetutoa Misri umetuleta jangwani tutakufa hapa njaa na vitabu vya Roho nabii nasema kwamba si ati walikuwa hawana chakula ni sawa vile wewe ulipo hapa corona ilipoingia tukatangaziwa kwamba ujinunulie vyakula vingi kwa sababu kuna janga la corona ambalo limeingia kutakosekana chakula maduka yatafunga watu wakajinunulia vyakula wanapotoka Misri wakajilimbukizia vyakula lakini wanapokuwa jangwani wanaangalia future wanasema kwamba basi watoto wetu watakufa njaa wakasumbua Musa sababu kiu na Musa anapoenda mahali Mungu anamwambia kwamba enda kwa mlima ambao umeuelekea kule mbele na utakapoupiga huo mlima ongea utakapoongea na ule mlima utatoa maji lakini Musa alipofika kwa mlima kwa sababu ya kero ya hao watu Musa aliutandika mlima. Akautandika mlima fimbo na mlima ukatoa maji ambayo ni machungu. Ikawa hii ni dhambi ambayo katika miaka 80 mingine ambayo Musa aliishi kuongeza kwa 40, hiyo ndio dhambi ambayo sasa Musa anafanya. Na hiyo dhambi peke yake ilifanya Musa asivuke nchi ya Kanani, the promised land. Lakini ajabu ni kwamba kwa sababu Musa amefanya dhambi na mshahara wa dhambi ni mauti ni kwamba Musa angekufa na kweli Musa alikufa. Lakini good news ni kwamba Musa anakufa wakati amerepent kwa Mwenyezi Mungu. Na aliporepent kwa Mwenyezi Mungu, Yesu ni mwenye huruma akamsamea Musa na sasa Musa sababu amekufa kwa umri ambao alikufa miaka 120 Musa anapokufa Yesu na malaika ndio walikuja wakamzika ule Musa na ikawa kwamba kaburi la Musa halikuonekana. Yesu huyu anashuka na anasema Musa hatakaa kaburini, mwili wake nitaufufua na nitamnyanyua mbinguni. Moses was translated to heaven. Licha kuwa alionja mauti, alikuwa translated to heaven. Ndugu mtazamaji ni kwamba licha ya kuwa Musa alionja mauti, lakini ahadi ya Mungu ya ushindi ya kwamba Musa alishinda dhambi iliweza kutimia na Musa akapewa hali ya kuweza kunyanyuliwa mbinguni. Na ndio mimi na wewe tunaposoma Biblia inasema ya kwamba watu walitafuta kaburi la Musa hawakuliona na Musa yuko mbinguni kwa sababu wakati wa Yesu anapokuwa hapa duniani, Yohana, Petro wameenda na Yesu pale mlimani katika kuomba na wakaona watu wanaonekana kama Elia na Musa na hawa watu wakawa ndio prophets and patriarchs ambao walienda mbinguni na wanasema tujenge vipanda vitatu hapa kimoja cha Yesu, kingine cha Musa, kingine cha Elia. Kwa hivyo Musa yuko mbinguni. Kuna tofauti ya translation ukiwa live kama vile Enoch alikuwa kwa live na akawa translated to heaven na Musa ambaye amekuwa translated baada ya kuonja mauti. Hiyo yote iko na maana yake. Kwa hivyo ndugu zangu ni kwamba katika miili hii ambayo ni ya dhambi, Mungu anatupatia uwezo wa kuweza kushinda dhambi. Na unapomwamini huyu Mwenyezi Mungu, anakupatia uwezo wa kuweza kushinda dhambi. Hata Yesu kushinda dhambi ni kwamba alikuwa na mwili kama huu wangu na wewe, lakini kwa sababu alinyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, alikuwa na uwezo wa kushinda dhambi na shetani hakuweza kumchezea maishani. There is a difference between a person being ready for translation while alive and translation to heaven after death and resurrection. Kuna vitu vitatu tofauti. Mtu anapokuwa anabadilishwa akiwa hai na anabadilishwa akiwa amekufa kwenda mbinguni na anapokuwa amefufuka. Mambo haya matatu ni tofauti. At death, a person's record is complete. If the person repented, confessed his sins and trusted in Jesus, God will blot them out from the record of the person's life in the sanctuary before the close of probation and place them on the head of the scapegoat. Ni kwamba hukumu ama hukumu ya mtu unayekuwa uko hai inaendelea wakati maisha yako yanaendelea ungali uko na afya zako. Unapoamka asubuhi uwe ni mtu wa kunyenyekeza mbele za Mwenyezi Mungu kwa sababu hujui siku mwisho wake itakuwa ni lini. Inawezekana ya kwamba siku ya leo isiishe maisha yako yakakatika. Basi inapokatika hivyo sasa hukumu yako imeweza kukatika. Na ndio unaona baada ya Musa kurepent
anapokufa hukumu yake ikawa imekatika na hukumu inakatika ya kwamba Musa ni mwenye haki kwa sababu alikuwa ametubia dhambi ile aliyokuwa ameifanya. Ndugu msikilizaji, unapokuwa nyumbani pale ni dhambi ngapi ambazo umezifanya katika siku? Ni dhambi ngapi ambazo umezifanya katika miaka ambayo Mungu amekupatia? Ni kwamba tunyenyekee kwa Mwenyezi Mungu na tunapomuomba msamaha ameahidi kuweza kutusamehe. Lakini wengi wanatembea wakisema siku ile nitaona mimi ni mgonjwa, nimeanza kukohoa sababu ya corona, hapo ndio nitaita mchungaji ya kwamba mchungaji njoo uniombee. Mwenyezi Mungu afanyi kazi namna hiyo. Ni lazima tuweze kutii na kunyenyekea sauti ya Mwenyezi kwa sauti ya Mwenyezi Mungu ili mlango huu wa rehema unapokuwa umefunguliwa tuweze kuwa ni watu ambao tunakubalika. Mtazamaji, standing in the last days, unapoangalia katika Revelation 6:14-16 describes the second coming of Christ. Inasema, then the sky receded as a scroll when it is rolled up, and every mountain and island was moved out of its place, and the kings of the earth, the great men, the rich men, the commanders, the mighty men, every slave and every free man hid themselves in the caves and in the rocks of the mountain. Siku hiyo itakuwa ni siku kubwa sana, siku ya kutisha, kwa sababu wenye dhambi watakimbia kisema milima tuangukie, miamba tuangukie. Itakuwa ni maajabu, unakimbia miamba ikuangukie, ikufiche na ile hasira ya Mwenyezi Mungu. Lakini ni nani ambaye atasimama? Nashukuru vijana mahubiri yao mchana wameuliza ya kwamba a loud cry to who shall I don't know, hiyo fungu siwezi nini? Ni kwamba the loud cry who will stand apart. Yeah, the loud cry who will stand apart. Ni nani atakayesimama? Na hapa sasa swali ni kwamba siku hiyo inapokuja kutisha, ni nani atakayesimama? Ndugu zangu, ni mimi na wewe tujioji, je, siku hiyo inapokuja tutasimama ama tutaanguka? In 2 Timothy 2:19, nevertheless the solid foundations of God stands, having this seal, the Lord knows those who are his, and let everyone who names the name of Christ depart from iniquity. Ni kwamba Timotheo anasema kwamba Mungu anasema anajua walio wake. Lakini ajabu ni kwamba kama wewe unaliitia jina la Mwenyezi Mungu, kama wewe unamwamini Yesu Kristo, ni uwe mtu ambaye utaepukana na dhambi. Luke 21:36, kuna aya nyingine pia inasema, watch therefore and pray always that you may be counted worthy to escape all these things that will come to pass and to stand before the Son of Man. Ni kwamba uangalie sana na uwe unakesha, uwe unaomba, kwa sababu siku inapokuja uonekane kwamba utaweza kusimama. The ceiling of the 144, as we have seen in Revelation 6:17, ends with the pointed question, who shall be able to stand? The answer to the question is in the following chapter, the 144,000 will be able to stand. The ceiling of the 144,000 is found in Revelation chapter 7 verses 1-4. This verse highlight the ceiling of the 144, but not their sterling character. Hii aya inaweza kuonyesha tu ile kupikwa muhuri ama kutiwa muhuri kwa watu hawa 144,000 ambao walionyeshwa katika Ufunuo, lakini haijaonyesha matendo yao. Na utakapokuwa unaona hao watu 144,000, yafaa tuangalie, je, matendo yao nayo yalikuwa namna gani? Katika hali hiyo utapata ya kwamba Mungu ana kitu ambacho anataka kutuonyesha. Katika Ezekieli 9, kuna mambo ambayo Ezekieli alionyeshwa katika Ezekieli 9. The idea of sealing the 144,000 on the forehead comes from Ezekiel 9, where God's own prophesied people were committing the abomination of the land. In the ensuing destruction, God only protected those who had the mark on their forehead. The angels with the destroying weapons cut down the rest. Ni kwamba Mungu anapotuma malaika wa kuweza kuangamiza, aliweza kushauri nabii Ezekieli ya kwamba watakao nyenyekea na kusikia sauti yangu waweza kuweka alama
katika nyuso zao. Na wanapoweka alama, malaika watakapokuwa wanapita wa kuharibu, wataangalia alama katika nyuso zao na hataweza kuharibu. Watu wengi walioweka alama katika, ya Mwenyezi Mungu katika nyuso zao waliweza kuokolewa. Lakini wale ambao hawakuwa na alama, malaika wa kuharibu walipokuja waliweza kuharibu. Ellen White linked the ceiling in Ezekiel 9 with the ceiling in Revelation 7. The day of God's vengeance is just upon us. The seal of God will be placed upon the foreheads of those only who sigh and cry. Ezekiel 9 verses 4. For the abominations done in the land, those believers who link in sympathy with the world are iniquity. The eyes of the Lord are upon the righteous, and his ears are open unto their cry. But the face of the Lord is against